Tumekutana na huyu ni mwana soka mwenzetu, ambapo tutapata kuzungumzia juu ya swala zima la michezo mbalimbali mbali, ambaye ni mdau wa soka hapa Tanzania, na kikubwa zaidi ambapo tutapata kuzungumzia juu ya michezo ambayo inaendelea, ligi kuu NBC Premier Leagues, lakini pia tutapata kuzungumzia Simba, lakini pia tutapata kuzungumzia Yanga kidogo. Kikubwa ambapo ndugu yangu, habari yako kwanza? Njema, mambo vipi? Mambo poa. Pole na majukumu. Asante sana. Cha kwanza kabisa ndugu yangu Hassan Musa, tutapata kuzungumzia mchezo ambao unaendelea wa NBC Premier League kati ya timu ya Simba dhidi ya timu ya Namungo Sport Club, ambao unachezwa kule Mtwara, katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Kikubwa leo hii, nafasi yako nani ambayo unaimpa kati ya Namungo ama timu ya Simba, na kipi ambacho unakizungumzia kuelekea katika mchezo huo? Kikweli mechi leo itakuwa nzuri na ngumu, sababu kila mmoja anataka pointi tatu kwa ajili ya kujeka vizuri kwenye jadwali. Lakini pia ni mechi ngumu zaidi kwa upande wa Namungo, kwa sababu watataka kuandika historia mpya, kwa maana hawajawahi kuwafunga Simba kwenye mchezo wote wa ligi. Lakini na Simba nao wanataka kuongeza rekodi yao na kuwathibitishia watu kwamba yaliyotokea kule Morocco ni mambo ya kimchezo tu na si kwa sababu ya ubovu. Kwa hiyo mimi, timu itakayocheza vizuri ndio itakayoshinda. Lakini kwa mpira wa kisiku hizi, ni mwalimu bora ni yule anayeingia mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo uliopo. Kwa hiyo, lakini nawapa nafasi Simba kwa sababu wana uzoefu na ni wazuri kuliko Namungo, lakini naheshimu matokeo ya mchezo yatakayotokea. Labda tukiangalia kwa upande wa Namungo, hajawahi kushinda mechi hata moja, lakini pia Simba na wao pia umetoka katika robo finali, na ukiangalia kwamba wamebaki mechi nne ili kuweza kufukuzia katika mbio za ubingwa. Labda mechi hii na zijazo, labda Simba zinaweza zikampa ubingwa. Pointi tano ni kipu kubwa sana, lakini kwenye mpira lote naweza kutokea. Kwenye kumbukumbu zangu, nadhani mwaka 2004 Simba ilikuwa ya nne na ikashinda mechi ya mwisho na ikachukua ubingwa. Lakini watu walikuwa wanaitamani Mtibwa au Yanga kwa sababu walikuwa nafasi ya juu kuliko yeye. Kwa hiyo hayo yanatokea, na si maajabu kwenye soka. Sababu kama mnakumbuka, Brazil iliwahi kufungwa na Jamaica, na sio kwamba jambo la ajabu lilitokea. Kwa hiyo mpira ni mbinu. Kwa hiyo anaingia na mbinu bora uwanjani, tena itoka na ushindi. Kwa sababu sasa hivi hakuna mpira wa kumtegemea mtu kama mtu. Watu wanategemea mbinu ya mwalimu na wachezaji watareact vipi na hiyo mbinu. Kuhusu swala la Simba kutolewa robo finali, mimi kwa mawazo yangu, imefika wakati sasa viongozi wa Simba wajitathmini. Kwa sababu kujikwaa ni jumla ya mwendo, lakini ukiwa unajikaa kila wakati inaonekana hujikwenda. Sasa ifike mahali viongozi wa Simba wakae wajitathmini, kama ni kuongeza kununua wachezaji wa kiwango cha juu, basi wale wa 200 200 waache sasa, wanunue wachezaji waangalau wa bei ya juu, ili kusudi kuleta ushindani zaidi na kujenga historia ya nchi na klabu yenyewe. Sababu kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nakumbuka mwaka 74 walifika nusu finali, na mwaka 85 nadhani, na mwaka 93 walifika finali kombe la CAF, wakati ule ilikuwa inaitwa mashuhuda biola nafikiri, na wakatoka draw kule Abidjan wakaja kufunga mbili hapa. Lakini ni historia nzuri kwao, lakini bado washabiki wana hamu na wana hamu ya kutaka kuona Simba inaendelea zaidi, kwa sababu sasa ni moja ya klabu kubwa Afrika Mashariki ambayo inafanya biashara kwa njia ya mtandao. Zipo nyingi, lakini hiyo ni moja wapo na ni moja na waanzilishi wa biashara. Kwa hiyo mimi nasema ina uwezo wa kufanya vizuri. Ni wakati wa viongozi wao tu kujitathmini, wapi wanakosea, wapi wanateleza, ili wajiweke vizuri. Sasa kwa sababu washabiki wale wa timu nyingine sana wanaita robo robo FC, kwa sababu kawaida kwao kufika robo, yani hakuna mshabiki wa Simba ana wasiwasi na timu yake kufika robo. Lakini ifike pahali kwamba robo sio mwisho, at least wafike angalau finali au wachukue kombe kabisa, ili kuweka historia kwa ajili ya Tanzania, lakini hata nchi nayo.
Sasa ni wakati wa kutengeneza mpira wetu kuwa na focus. Kwa sababu vilabu ndio vinavyotengeneza mpira. Lakini kilabu ni kama mtoto bama ni nchi kwa maana TFF. Sasa TFF ipange mipango bora kwa ajili ya timu. Kwa sababu ukiangalia unaona mwaka 93 walifika, mwaka 98 Yanga walifanya vizuri kwenye hayo mashindano ya CAF na ilikuwa ina wachezaji wachache wageni. Simaanishi kwamba wageni wapunguzwe ama waongezwe. Ninachotaka sasa ni TFF au wale wadau wa mpira kwa namna moja ama nyingine kutengeneza mikakati thabiti ili timu zetu ziwe kufanya vizuri, isiwe bahati mbaya au inatokea kama ndoto, liwe ni jambo la kawaida. Kwa sababu kama Senegal walienda miaka 10 ili kucheza kombe la dunia mwaka 2002, sisi tunashindwaje? Tuna mahusiano mazuri na nchi za Ulaya kibalozi. Kwa nini tusiwaombe watusaidie? Tuna uhusiano mzuri na nchi za Afrika Kaskazini ambazo zimeendelea kidogo kimpira kuliko sisi. Basi watusaidie kwa njia ya kuwapa wataalamu wetu wazoefu, kuwachukua wa vijana wetu kwenda academy na kujifunza zaidi ili kupata uzoefu, kwa sababu uzoefu una gharama kubwa lakini hauna bei. Hiyo ndio ninaona.